Jambo la 4 ni nyeti kidogo. Kuna tabia chafu za kufanya tendo la ndoa kwa mdomo, au useme sio tendo la ndoa, hii ni ngono chafu kwa kutumia mdomo, kwa wanaume na kwa wanawake. Sasa hivi imekuwa ni maarufu sana, na wengine ni wanandoa, wengine ni vijana. Hii tabia huenda imechangia kwa sehemu kubwa sana kuongeza trend ya hizi saratani za koo kwa sasa hivi, kwa sababu wadudu ambao wapo kwenye sehemu za siri ni tofauti na wadudu ambao wako mdomoni. Wale waliumbwa wakae sehemu za siri, wana kazi zao, na wengine wa mdomoni kwenye mfumo wa chakula waliumbwa wakae mdomoni. Unapokuwa unafanya uchafu kwa kutumia mdomo, unawahamisha wale wadudu na unaongeza hatari ya kupata maambukizi ya virusi na waita HPV, ambao wanaongeza hatari ya kupata saratani ya koo. Naongea hili nikiwa niko very serious, kwa sababu siku hizi imekuwa kama fashion, lakini vitu vinatuumiza sana, hasa vijana. Tuache hizi tabia. Jambo la 5 ni kuboresha chakula chetu, kuboresha diet. Kumbuka Mungu ametumba katika namna ambayo, yani kila mtu, hata tukipima wote sasa hivi, kila mmoja ana seli za saratani. Tunazita indolent cancer cells, kwa sababu kwa maseli ya trilioni 100 yanajigawanya kila wakati. Kuna mengine ambayo yanafanya makosa, yani katika kujigawanya kunakuwa na makosa fulani yanafanyika, kwa hiyo ile seli inakuwa sio ya kawaida, lakini bado haitengenezi ugonjwa. Ugonjwa unakuja pale ambapo mwili wako umeshindwa kuicontrol ile hali, kwa hiyo zile seli zimeachwa katika namna ambayo ni ya ovyo ovyo. Kwa hiyo unapokuwa unakula chakula ambacho hakikusaidii kutengeneza nidhamu ya seli za mwili, kwa maana ya kwamba chakula ambacho kina phytonutrients, kina virutubisho ambavyo vimetokana na mimea kwa wingi, nasisitiza virutubisho ambavyo vimetokana na mimea kwa wingi, ndivyo ambavyo vinaweza vikakusaidia kuzitrain hizi seli na kukinga hizi seli zisije zikatengeneza saratani. Kwa hiyo hakikisha chakula chako kwa sehemu kubwa, angalau 80% na kwenda mbele, kimetokana na mimea katika uasili wake. Tumesisitiza sana hili jambo katika mikutano yetu, na ukifanya hivyo maana yake utasaidia kulinda zile DNA, vinasaba vile, wakati vinajigawanya visitengeneze makosa na kutengeneza ugonjwa. Lakini pia unasaidia kupunguza inflammation au mioto, ambayo mioto ya mara kwa mara, kama ambavyo nimekuambia kwenye ile issue ya acid, mioto ya mara kwa mara ndio ambayo ni chanzo, kama tuseme chanzo mama cha saratani za aina nyingi. Kwa hiyo unapokuwa unakula vyakula vingi, kwa sehemu kubwa, 100% kubwa imetokana na mimea, unakuwa unajipatia viondoa sumu, unajipatia virutubisho ambao vinasaidia kuzima mioto ili usitengeneze mazingira ya kutengeneza ugonjwa.